na shida nyumbani zimenyelemea. Kwa kweli siku hii ilikuwa ni ngumu mno kwenye maisha yangu. Machozi ilianza kunibubujika, kwa sababu ukiangalia nyuma yangu kuna watu, kuna wadogo zangu, kuna mama yangu. Wadogo zangu kila siku wanaenda shule, mama yangu hafanyi kitu chochote, ipo nyumbani, na mimi ndo lobeba mskani wa kuendesha familia. Nililia sana siku hii, nikichanganya kazi ngumu, nikichanganya majukumu. Niliumia sana siku, lakini acha niwaeleze. Uvumilivu kanishinda, nikamfuata mama, nikamwambia mama, hivi kwa nini sisi tunaishi kwenye familia ya kimaskini? Kwani baba alikuwa anafanya kazi gani? Nimejaribu kila sehemu kwenda kutafuta riziki, lakini riziki haiji. Nawaza sana mwanao mama, nawaza mno. Mama kaniambia, mwanangu, hata mimi pia naumia sana kukuona kwenye hali kama hiyo, lakini sina nguvu ya kukwambia mwanangu, fanya hiki, mtajio hapa. Mama yako kama jinsi unavyoniona, sina mbele wala nyuma. Wadogo zako ndo wanakuangalia wewe, lakini mwanangu, ukipata shukuru, ukikosa shukuru. Subiri nikusimulie hadithi hii mwanangu, uende utanielewa. Siku moja Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu amesimulia ya kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, Waislamu masikini wataingia janna kwa miaka 40 kabla ya matajiri. Mwanangu, mche Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Haijalishi unapata 200, haijalishi haupati kitu, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu, kwani hii dunia tunapita. Leo hii maisha yetu magumu sana, licha ya kumwomba Mungu kila siku, lakini hatuwezi kujua, huenda Mwenyezi Mungu ametujalia neema, ametujalia malipo makubwa huko siku ya malipo, ambayo ndo siku ya Kiyama.